Cheki hiyo jamaa anajificha ficha. Anajificha ficha nini? Ama hao ndio wezi wanatuibia huku? Oya. Yu ndio mwizi. Oya. Dada ni gani bwana? Bwana umenifuata mpaka huku bwana. Bwana Wewe. Ni nikwambia bwana. Shida nini? Sema bwana. Bwana si ati kuna shida. Bwana hii Christmas ukiona unajificha ficha hivi. Sina nguo ya Christmas. Alafu tena bwana, siwache hivyo. Si ati tudu sina nguo ya Christmas. Sina hata nguo safi bwana. Watu madem karibu watano wanataka niwatolee form kwa ploti. Sasa ndio maana unajificha ficha. Ndio maana najificha ficha bwana, hapa ndani bwana, nione kama naweza avoid your problem bwana. Tutaonana Sunday saa 12.